kila laheri unakona kwa unakokwenda, ila kwa uamuzi wako tayari umekwisha chelewa. Maana huyu Oprah fanya kitu kwa maisha ya mtu, nikamsaidia akatoka hapo alipo akaenda sehemu nyingine, nikafanya mtu acheke akasmile, nikaweka sababu ya mtu kuishi. Nasikia amani sana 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 kuliko kuwa na pesa. Nilisikia sauti ndani yangu, Aline Warrior, nilikuwa nampenda sana huyu binti, muonekano wake na sura yake, shepu yake. Hii ni Nuru katika Giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Naitwa mwinjilisti Pascal Kasiani, unaweza ukaniita sauti ya mtu aliyenyikana. Na leo Mwenyezi Mungu amenipa neema niweze kusema na wewe. Kwa kawaida ambavyo Mungu ametujalia neema, tuendelee kujifunza mafundisho ambayo yatatuimarisha kutusaidia kuelekea katika uzima wa milele. Hivyo basi, wewe ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu katika ulimwengu huu, popote pale taifa ambapo ulipo, Mungu azidi kukuatamia na azidi kukubariki sana. Katika siku ya leo ninalo jambo ambalo ni la kipekee sana, ambalo nataka nikuambie juu ya nyakati za mwisho, juu ya utumishi ambao Mungu anatuhitaji katika nyakati za mwisho. Kila mmoja Mungu amemkusudia kwa namna ambavyo anavyomtaka, na kwa wakati na majira wewe utaokolewa. Utaisikia sauti ya Mungu ikikuita kwa nafasi ambayo Mungu atakavyoona muda umefika wa kukuita, atakuita bila kuangalia mazingira ulionayo. Na akikuita, haijalishi utakuwa kwenye mazingira gani, utaitika na utaweza kuja kwa ajili ya kumtumikia. Unapoisikia sauti ya Mungu inakuita kwa njia ya mafundisho mbalimbali, unaposikia sauti ya Mungu inakuita kwa njia ya mateso, kwa njia ya misiba, kwa njia ya magonjwa, Mungu anasema na sisi kwa namna tofauti mbalimbali. Kwa unapoisikia sauti ya Mungu kwenye wakati huu tulionao, basi usisitesite, itika na uje kwake, uje kumtumikia. Atakufanya kuwa chombo katika majira haya tulionao. Yesu anatafuta watu ambao atawafanya kuwa vyombo vyake. Anatafuta watu ambao walikuwa wametekwa na shetani. Anatafuta watu ambao ni majasiri, walio tayari kumtumikia Kristo. Kwa hiyo Bwana yuko kazini kuwaita watu mbalimbali, kuwatafuta watu waliokuwa katika vifungo, lakini ndani yao anatazama na kuona ndani yao kuna kitu ambacho anahitaji kukiweka, ama amekwisha kukiweka, anahitaji kukitumia. Wewe ulipozaliwa ndani yako kuna vitu Mungu aliweka, kuna vitu Mungu aliviachilia, lakini shetani alikukamata na akavitumia vitu hivyo, ama kuviafifisha visiweze kuonyesha matunda yake na makusudi aliyokuwa ameyahifadhi katika siku nadhariwa katika dunia hii. Kwa kuna watu ambao Mungu wakati umefika anataka kuvitumia vitu ambavyo aliviweka ndani yao. Kwa hiyo unaposikia Mungu anakuita katika muda huu, anataka kitumie kitu ambacho alikiweka ndani yako. Maana kila mmoja Mungu amempa jambo la kufanya kwa ajili ya kazi yake katika ulimwengu huu. Kwa ni wewe kuitii sauti ya Mungu na kuitikia kwa ajili ya kumtumikia Mungu, akutumie vile ambavyo anavyotaka yeye, kama alivyokusudia akakuleta katika ulimwengu huu. Na kusudi la Mungu linapokuwa limekoma kwenye dunia hii, kusudi la Mungu likisha kuwa limekoma, hauna haja ya kuendelea kuwepo katika dunia hii. Wewe upo duniani kwa sababu maalum tu, na muda ukifika lile kusudi lake limekwisha kukamilika, utalala mauti. Yohana katika kisiwa cha Patmo, Yohana yule mbatizaji ambaye yeye alikuwa ameletwa duniani kwa ajili tu ya kuiandaa njia ya Kristo, kufanya preparation, fanya maandalizi
kwa ajili ya utume wa Kristo. Na muda ulipofika, Yohana aliweza kulala mauti. Na kifo cha Yohana kidogo kilikuwa kinatatanisha. Ni kama Mungu alivyokuwa amekusudia, alikatwa kichwa. Wa Yohana wakati yuko katika kisiwa cha gereza. Alipokuwa yuko gerezani, akatuma wanafunzi. Mara kuna mambo ambayo yalimtokea Yohana. Ikafika hatua Yohana imani ya Yesu aliyokuwa nayo ya kwamba Yesu yupo duniani. Kwa hiyo yeye Yohana hawezi kupitia changamoto na mateso. Kwa sababu mfalme wa wafalme alikuwepo duniani. Na wengi walikuwepo wanajua Yesu yupo kwa ajili ya kuwaletea amani katika dunia hii. Lakini sivyo, wakati wa kuleta amani ulikuja fika. Wakati wa Yesu duniani kuwepo yeye, alikuwa amekuja kuleta kweli, kuleta kufunua iliyo kweli. Hakuleta amani. Yesu hakuleta amani. Amani ndiyo anatarajia kuileta. Tunapata amani, lakini hiyo amani haijakamilika. Tunapompokea Yesu tunaipata amani, lakini amani hiyo haijakamilika kuwa 100%, kwa sababu bado tunapitia changamoto, kwa sababu bado tunapitia mateso. Japo ile amani hutusaidia kutuimarisha ama kututia moyo, ndio amani ambayo tulionayo sasa hivi, kiwango cha amani tulionacho. Asa Yohana akajua kwamba Yesu amekuja duniani ili awapatie amani ya kudumu. Kumbe amani ya kudumu ilikuwa bado. Ndio maana alipoanza kupitia shida, akajiuliza, sasa huyu mtu ambaye amekuja, ambaye ni mfalme, ambaye ndio nimemtangulia, ambaye ndio niliambiwa habari zake na nimeleta habari zake, nimekuja kwa ajili yake, sasa mbona napitia mateso ndani ya gereza? Na mbona haji kunisaidia? Na wakati anao uwezo, ana uwezo wa kukemea bahari, ana uwezo wa kukemea magonjwa, ana uwezo wa kufufua wafu. Sasa inakuwaje ameniacha? Na anajua mimi ni mwanafunzi wake, na anajua mimi ni mtoto wake, na anajua mimi ni mfuasi wake. Sasa kwa nini napitia mateso? Sasa ndio akamuita mwanafunzi wake, akamwambia, muulizeni Yesu, je, ni yeye yule tuliyokuwa tunamtarajia ama tumngoje mtu mwingine? Yesu alipopelekewa lile swali, Yesu alijibu swali ambalo lilikuwa pana sana. Jibu akasema, mwambieni vipofu wanaona, viwete wanatembea, na watu mbalimbali. Sasa moja ya jibu lile lilivyokuwa, maana yake ni kwamba kile ambacho Yesu amekuja nacho katika dunia hii kimeshaanza kazi yake. Lakini jambo jingine kuhusiana na Yohana, muda wake wa kubakia katika ulimwengu huu umekoma. Maana kusudi la Yohana kuja duniani lilikuwa limeshakamilika. Ilikuwa ni kuiandaa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Na baada ya hapo hakuna kazi nyingine duniani hapa. Maana anatakiwa asubirie palapanda ikilia, basi aingie katika uzima milele, afurahie milele na milele katika raha yote. Hasa Yohana anasema, mbona napitia shida? Yesu anasema, mwambieni vipofu wanaona. Ni yule yule. Kwa hiyo muda wako umeisha. Ilibidi Yohana aelewe muda wake wa kazi aliyoletewa duniani umeisha. Kwa jaribu kuelewa, kila mmoja katika dunia hii analo kusudi duniani hapa kabla hajalala mauti. Analo kusudi kwenye dunia hii kabla hajafa kwenye dunia hii, hajaondolewa kwenye dunia hii. Kwa hiyo usife kabla hujatimiza matakwa ya Mungu. Kuna watu ambao wanakufa hawajatimiliza kusudi la Mungu kwenye dunia hii. Sasa usiangamizwe kwa namna hiyo. Usife kwa sababu hujalitimiza kusudi la Mungu. Jitahidi kama uko duniani hapa, usiendelee kuishi pasipo kujua kwa nini wewe upo katika dunia hii. Mtu mwingine anaweza kusema, mtumishi, nawezaje kuwa na kusudi la Mungu kwenye maisha yangu? Kusudi la Mungu kwenye maisha yako utalijua kutokana na kile ambacho kila saa unawiwa kukifanya, unajikuta umekifanya, na ukikifanya moyo wako unapata amani, unakipenda. Hicho ndicho Mungu amekuitia. Unaweza usiwe mhubiri kama mimi,
Unaweza usiwe muombaji, unaweza usiwe mwinjilisti, unaweza usiwe mwimbaji, lakini Mungu amekupa kazi ya kufanya. Hasa ni jukumu lako kutafakari na kutafiti wewe ni nani kwenye dunia hii. Usiishi pasipo kujua, na ukisha kujua basi chukua nafasi hiyo. Ndio nafasi ambayo Mungu amekupa ili umtumikie. Je, amekufanya kuwa mfanyabiashara katika dunia hii? Amekufanya kuwa daktari? Amekufanya kuwa rais? Amekufanya kuwa mbunge? Amekufanya kuwa mwanasiasa? Amekufanya kuwa mtu yeyote, mfanya biashara? Amekufanya kuwa mwalimu? Amekufanya kuwa mchungaji? Amekufanya kuwa mwimbaji? Tumia fursa hiyo kufanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usife kabla ya wakati ambao Mungu alikutaka uishi duniani na utimize kusudi lake. Usife kabla hujatimiza kusudi la Mungu. Utakapoishi katika kusudi la Mungu, utaona furaha na utaona amani. Tafuta kusudi la Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Leo natamani kuzungumza jambo ambalo ni zuri, litakusaidia katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Nisikilize vizuri. Funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako uliyetupatia. Tumeamka asubuhi, tumeshinda jioni, tumefika mchana, tumefika usiku wa manane. Wewe ndiyo mlinzi, wewe ndiyo mtetesi, wewe ndiyo unatulinda. Ninakushukuru kwa nafasi hii katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Napoenda kujifunza neno la hawa wapendwa, utubariki na kutufundisha. Nitumie kama chombo kipazaji sauti katika jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nachotaka nikuambie jambo hili kabla hatujaenda katika somo letu la siku ya leo. Nikukumbushe kuhusiana na namba za simu zinazopita. Ni za muhimu sana kumtumikia Mungu, mimi na wewe. Tumia namba hizo kwa ajili ya utume tunaoendelea nao. Tunavyo vipindi humu bado hatujaanza kubirusha. Endelea kujitoa kadri unavyoweza ili umtumikie Mungu. Kumbuka kwamba namna ambavyo unavyojitoa kutumia namba hizo, tunahitaji kununua vitendea kazi. Vitendea kazi hivyo ni vyombo ambavyo vitatusaidia kurushia matangazo live. Milioni 16 tunazihitaji. Bado tuko mbali sana, hatujafanikiwa bado. Tumia namba hizo kwa namna Mungu atakavyozidi kusema na wewe, ili tufanikiwe kuzipata hizo milioni 16 tununue hivyo vifaa, na Mungu atakubariki sana. Sasa basi, niseme tu jambo jingine. Ubarikiwe wewe ambaye umepokea huu wimbo wa Dunia Iko Mwishoni. Hii ni remix ya wimbo ambao umeweza kufanya vizuri kipindi cha nyuma, kubadilisha maisha ya watu. Lakini pia nimeona niurudie, nimeuongezea nyama kutokana na mafunuo Mungu aliyoweza kunipatia. Wachungaji wameikata kweli, waimbaji wameikata kweli, maswala ya kujipamba kanisani yamepamba, mavazi ya kikaba kanisani yamepamba. Ukiwaambia wache eti unapiga kelele, wanakuambia kalale injili yangu ya kale. Kanisani imefanana na dunia, waimbaji wamefanana na dunia. Nishukuru watu wa mataifa mbalimbali ambao mmeweza kupokea ujumbe huu kwa kishindo kikubwa na kuweza kuokolewa. Najua ni huzuni na kilio kwa watu wa ulimwengu ambao hawampendi Mungu katika kweli. Watumishi wa shetani, imekuwa ni huzuni kwao. Lakini sisi wote tunaompenda Kristo, tunapenda ukweli, tunapenda kweli ya Bwana, tumefurahia. Mataifa kwa mataifa, endeleeni kubarikiwa na ujumbe huu. Barikiwe sana. Sasa basi, Wakorintho wa pili 5 na ule mstari wa Korintho wa pili 5 na ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanaanza kwa kusema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Narudia tena mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Mtu anapokuwa katika ulimwengu anakuwa kiumbe kingine, anapokuwa kwa shetani anakuwa kiumbe kingine, anapokuwa anatumikishwa na ibilisi anakuwa kiumbe kingine, anakopokuwa anatumikishwa na muovu shetani anaenda kwa waganga, anategemea mizimu, anafanya vitu vya ulimwengu visivyompendeza Mungu. Anapokuwa huko anahesabiwa ni kiumbe kilichopotea, ni kiumbe kingine, anakuwa kwenye ufalme mwingine, anakuwa kwenye utawala mwingine, anakuwa kwenye serikali nyingine, anakuwa kwenye taifa jingine, anakuwa kwenye mawazo ambayo yenye mfano wa ulimwengu huu, anakuwa katika mifumo yasiyostahili. Kwa hiyo hata mifumo yake inakuwa tofauti. Cha kwanza, mavazi yake yanakuwa tofauti, muonekano wake unakuwa tofauti, kuongea kwake kunakuwa tofauti, muziki wake anaousikiliza unakuwa tofauti, namna ya mahala anapoenda kuketi na kuongea kunakuwa tofauti, anaenda kukaa sehemu gani kunakuwa tofauti. Mtu huyo namzungumzia anapokuwa kule duniani, namna ya mwenendo wake anakuwa tofauti, yani kuongea kwake ni tofauti, yani hata kutembea kwake kunakuwa tofauti, kunafanana na serikali ya huko, hata kuvaa kwake kunakuwa tofauti, kunafanana na serikali ya huko na ufalme wa huko kwa shetani. Nisikilize vizuri, hata namna ya uendeshaji wa biashara zake anategemea mifumo ya ulimwengu ule, maana yake anategemea waganga wa kienyeji, anategemea mizimu, anategemea ibada za mashetani ili aendeshe biashara zake. Hata namna ya mafanikio yake yanakuwa ni mafanikio yaliyo kinyume, yana mifumo ya kishetani, maana yake huyo anakuwa kwenye serikali na ulimwengu mwingine. Manake hata nyumba anapoanza kujenga, wengi wanapokuwa kwenye serikali hiyo ya ulimwengu wa shetani, maana yake ni kwamba wanajenga kupitia maagizo ya ufalme huo wa shetani. Unaweza ukakuta, nimeshuhudia kuna nyumba ambazo zimejengwa, msingi unachimbwa, wanazikwa kwanza watu ndipo ile nyumba iweze kujengwa. Kwa hiyo nyumba hizo zinapouzwa wanakutana na miili ya watu, au wanakutana na mifupa ya watu na mafuvu ya watu, na mifupa ya watu imejengewa kwenye msingi, maana nyumba hizo zilikuwa zimejengwa na watu ambao walikuwa katika serikali ya shetani, ufalme wa shetani. Kwa hiyo hata mafanikio yao yamekaa katika mifumo ya serikali ya kishetani, ya serikali ya uovu. Kwa hiyo hata uendeshaji wa biashara zake, huyu mtu anapokuwa kwenye mifumo ya ufalme huo, anakuwa katika mfumo ambao sio sawasawa. Maana uendeshaji wa biashara zake, anakwenda kwa waganga ya kwamba ili ufanikiwe lazima uweze kupata vitu fulani, fanya vitu fulani, toa kafara. Wanatoa kafara. Kwa kuna watu ambao wamefanikiwa kupitia njia kutoka kafara. Dukani kwake ukifika pale, unaweza ukakuta kuna mambo ambayo ameachimbia pale kwenye duka lake. Na ameaminishwa kupitia ufalme huo. Ameaminishwa kupitia viongozi wa serikali hiyo. Kwa hiyo na yeye anatii maagizo hayo, kwa maana ni mtaua wa huko, ni mtu aliyechaguliwa huko, ni mtu ambaye amepewa nafasi huko, ameamini huko, kwenye serikali huko, kwenye ufalme huko. Kwa hiyo huyo ni kiumbe mwingine.
Sasa neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 17. Asa anapo huyu mtu anapookoka anakuwa mtu wa namna gani? Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanywa nini? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameokoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanafanya nini? Yanapita. Kumbe anatolewa kwenye ule ufalme. Unapookoka, unapopokea Yesu na kumwamini kuwa kiumbe kipya, maana yake tayari wewe unakuwa kiumbe kipya. Maana yake unazaliwa upya katika roho. Na unapozaliwa upya katika roho, unazaliwa upya pia katika mwili. Kwa hiyo ya kale yanaanza kupita. Imani ya kuamini mashetani, imani ya kujenga nyumba kwa kuzika watu inatoweka. Maana yake unaanza kuamini uwezekano wa kujenga nyumba kwa imani pasipo kuwepo na kutegemea nguvu za giza. Maana yake unakuwa kiumbe kipya, unakuwa na imani ya Yesu. Maana yake unaingia kwenye ufalme mwingine mpya, hauingii tena kwenye imani na ufalme unaotegemea mpaka kutoa kafara ndipo ufanikiwe. Unaingia kwenye ufalme mpya, mwenendo wako wa maisha ya rohoni na mwenendo wako wa maisha ya mwilini unachange, unabadilika. Ulikuwa unavaa vimini, unaacha vimini. Ulikuwa unavaa masuruali, wewe ni mwanamke, unaacha kuvaa masuruali, maana tayari unaanza kufuata tabia ya Mkristo wa kweli, tabia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka kuna tabia zinabadilika. Unaanza kuwa kiumbe kipya kuanzia imani yako. Ulikuwa unaamini katika ulimwengu, sasa unaanza kuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya rohoni, unamtumainia Kristo. Imani yako na yote unayaona yanawezekana kwenye ulimwengu. Ulikuwa unaona kutokuweza, ulikuwa unaona kushindwa, ulikuwa unatazama mazingira ya kuzaliwa kwenu, kwenye familia yenu, unaona kwamba hivi kwetu hawafanikiwi, kuanzia kaka na dada hawatufanikiwi, hatuwezi kuolewa na wanaume wakafunga ndoa. Kwa hiyo unapokuwa umebadilika kuwa kiumbe kipya, haijalishi historia ya kwenu, mmeolewa kwa namna gani, hamkufunga shera, hamkufunga ndoa, hamkuvaa shera, haukuvaa suti, wewe, maana yake unaanza kuamini kwamba yeyote anayekuwa katika muunganiko wa Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Maana yake anachukuliwa, anapewa haki zake, kwa sababu Mungu alimuumba mume na kamuumba mke. Kwa hiyo muda wa kuolewa ukifika, lazima upate mume wako. Kwa hiyo hata kama kwenu hawaolewi na kwenu hawaoi, maana yake ni kwamba utaolewa wewe, maana umekuwa kiumbe kipya kinachoendeshwa katika serikali za mbingu, na watu wanaoendeshwa na kuamini katika Bwana wanafanikiwa mambo yote kupitia yeye. Neno la Bwana linasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo unapokuwa kiumbe kipya, unapokuwa umeokoka, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Unakuwa kiumbe kipya kuanzia moyoni, unakuwa kiumbe kipya kwenye tabia ya nje ya mwenendo wa maisha yako. Haitakuwa tena kama zamani ilivyokuwa, haitakuwa vile ulivyokuwa. Muonekano wako una change. Kama ulikuwa ni mwanaume, ulikuwa umefuga malasta, unayatoa yale malasta. Maana malasta yale yanakuwa ni yanawakilisha watu ambao hawana wokovu ndani yao. Sema umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Alafu ukabaki na tabia zile zile za awali, hauwezi kuwa unasema nimekuwa kiumbe kipya alafu ukabaki vile vile, tabia ni zile zile, imani ya kufanya mambo yako ya ulimwengu kwa njia ya kutegemea tabia ulizokuwa uko naishi zinabaki vile vile,
hapo bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauwezi ukasema umeokoka na umekuwa kiumbe kipya kama mabadiliko ya mwenendo wa nje hawajayaona watu. Hauwezi ukasema nimempokea Yesu, nimezaliwa kuwa kiumbe kipya, lakini watu hawaoni kwa nje. Kwa hiyo kuzaliwa na kuwa kiumbe kipya kunaendana na mambo mawili. Kuwa kiumbe kipya kunaendana na mambo mawili, kuanzia tabia ya nje na tabia ya ndani. Namaanisha tabia ya nje na tabia ya ndani. Imani yako inabadilika, moyo wako unabadilika, mawazo yako yanabadilika, mtazamo wako unabadilika, kuongea kwako kunabadilika, fikra zako zinabadilika, namna mbalimbali ya kuenenda, kujibishana na watu kunaanza kuchenji. Huko ndio kuanza kuzaliwa upya. Lakini kwa nje unaanza kubadilika nje, muonekano wa kale unakuwa mwingine, unaanza kufata tabia na desturi za Wakristo ama za mfuasi wa Kristo, mwenendo wa Kristo alivyokuwa kuanzia nje mpaka ndani. Kwa tabia, mwenendo na tabia ya ndani na nje vinabadilika. Kwa hiyo hapo ndipo unakuwa umefanikiwa kuwa kiumbe kipya. Sasa nimeona hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye sasa naweza nikaanza kumuita mtumishi wa Mungu. Anaitwa Jacqueline Warrior, nadhani kama sikosei. Ni Jacqueline Warrior. Aileen Warrior. Aileen Warrior amekuwa kiumbe kipya. Ndani yake amesikia sauti ya Mungu ikimuita aweze kumtumikia. Sasa huyu Jacqueline Warrior, Aileen Warrior amemuitikia. Mungu ameisikia sauti yake na Aileen Warrior ameitikia. Huyu alikuwa bongo movie. Ni wanadada ambao wanacheza filamu za mapenzi zinaonyesha mambo ya ukuli mwengu. Zamani hizo wakati wanacheza cheza, moyo wangu mimi mwenyewe ulikuwa moyo ambao unawapenda zamani hizo. Nilikuwa nampenda sana huyu binti. Muonekano wake na sura yake, shepu yake. Kwa miaka hiyo tulikuwa watu ambao tuko duniani. Miaka hiyo tulikuwa watu tuko duniani. Na yeye huyo alikuwa bongo movie nzizo. Ukizungumza filamu, ilikuwa ni filamu kweli kweli. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa maregents, walikuwa mastaa wakubwa wa bongo movie. Kwa hata moyo wangu ulikuwa unampenda, kwa sababu nilikuwa bado niko katika kidunia dunia huko. Nilikuwa nampenda sana Jacqueline Warrior. Aileen Warrior. Muonekano wake. Sasa nilikuwa nasema nikiwa star nitamuoa huyu mwanamke. Nikiwa star huyu mwanamke Jacqueline Aileen Warrior lazima nimuoe, kwa sababu ukiwa star utamuoa star na mtakaa vizuri kwenye ndoa. Kumbe yalikuwa ni mawazo ya uchanga wa kiroho, kwa sababu nilikuwa sijazaliwa kuwa kiumbe kipya. Kumbe kuoa mwanamke star ni kujipatia pressure ya moyo. Kuoa wanawake hao wa mtandaoni ni kujipatia pressure ya moyo kama wanaume. Hasa ndio yalikuwa mawazo yangu, kwamba nikiwa star na yeye au star tukaoana tutaenda sawa sawa. Kumbe hapana. Ni kujipalia makaa ya moto. Sasa nimekuja kuwa kiumbe kipya. Ya kale yakapita, mawazo yakachange, ufahamu ukabadilika. Nikasema uwezo kamweza Aileen Warrior. Aileen Warrior yuko katika ufalme mwingine. Yeye maswala ya mambo ya kiki za mtandaoni, maswala ya wanaume ni kitu cha kawaida, maswala ya nini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikagundua mambo makubwa juu ya ufalme huo, baada tu ya kujifunza kupewa Mungu kuanza kunifundisha kukubali kuwa kiumbe kipya. Kwa yule mtazamo ukabadilika, na nikaanza kuona ni wanawake wa kawaida ambao wanafaa kuwepo katika ulimwengu huo. Huwezi, nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Kwa umekuwa Mkristo, huwezi ukasema umuoe Aileen Warrior.
Kwa hiyo mimi sinika, yale mawazo yakaanza kutoweka. Huwezi ukaoa aili niuoe. Hauwezi ukamoa superstar wa duniani kwa anacheza bongo movie. Anavaa vipevi mini, anavaa vipedo, anavaa tighti, anatoka nje. Halafu na umeokoka, uweze kusema kwamba umuoe aili niuoe. Utalia, imani yako itaanguka, utarudi nyuma. Kwa nilipozaliwa kuwa kiumbe kipya, nikampokea Yesu, mawazo yakabadilika. Nikawa kiumbe kipya, mtazamo ukawa tofauti. Sitazami kama vile ilivyokuwa. Sasa sikiliza, binti huyu Mungu amemtafuta kwa namna ya kipekee. Amekutana na Mungu. Na ndani yake ameisikia sauti, anataka kumtumikia Mungu. Anataka kwanza kumhubiri Mungu. Sasa kwa mujibu wa Biblia, ninayo mambo machache ya kumshauri huyu mtumishi wa Mungu. Bwana amemuitikia. Bwana amemuita. Aili ni woya, popote ulipo, mimi nimebarikiwa na Bwana. Na tumtie moyo, aili ni woya, awe mfano kwa watu wengine. Tumtie moyo, aili ni woya, kwa kuitii sauti ya Mungu na kukubali kuanza mabadiliko ya kuzaliwa upya kuwa kiumbe kipya. Sasa tusimshambulie kwa sababu huyu ameisikia sauti ya Bwana na alikuwa na title nyingine, alikuwa kiumbe kingine, sasa amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanaanza kupita. Tunatakiwa kumtia moyo tunapomkaribisha kuja kumtumikia Kristo. Na kwa sababu ameisikia sauti ya Bwana, kwa bado ni mchanga wa kiroho. Kwa hiyo aili ni woya, bado ni mchanga. Ana ile hali shauku ama miemko. Kwa hiyo kwa sababu ameendelea kuisikia sauti ya Mungu, ile nia yake ya ndani tusimvunje moyo. Kitendo cha kutoka huko huwa sio jambo jepesi. Sisi tuliotoka huko tunajua gharama yake. Tunajua mapambano yake. Tunajua watu ambao walikuwa wanatusaidia kuendesha maisha. Tunawezaje kubadilika na kutengana nao? Tulikuwa tunaendesha maisha kwa njia zisizokuwa sahihi. Huwezi kujua aili ni woya ameingia, alikuwa na watu gani, wenye mitazamo gani, wenye fikra gani. Kwa kuna vitu lazima vitamgarimu, kuna vitu atavivunja, kuna vitu ataviponda ponda, kuna vitu vitamgarimu. Ataachana na watu ambao wenye mitazamo fulani ili aende akamtumikie, ili afanane kuwa mtu mwingine. Huenda wao wanataka vae hivi, huenda wao wanataka hivi. Kwa hiyo kuna gharama ambayo Kristo aliyeisikia, aliyemtafuta, anatakiwa kuendelea kupambana ndani ya moyo wake. Kwa maombi tumuombe, kwa sababu ametangaza nia. Tusimshambulie. Aileen Woya ni mwanamke mzuri ambaye ameamua kumpatia Yesu maisha yake na amtumikie. Tumtie moyo, hatutakiwi kuanza kunyanyua risasi kumshambulia Aileen Woya, kwa sababu ni mwanamke kati ya bongo movie miongoni mwao. Hatujaona aliyekubali na kusema na kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali kuwa mtumishi wa Bwana. Aileen Woya amekuwa mfano. Naomba Wakristo, wachungaji, unapopata nafasi usishambulie. Unapoona hivi, afanyike kuombewa ili awe mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo huyu ametikia, azaliwe, amezaliwa kiumbe kipya. Sasa nataka kutoa ushauri na kufundisha kidogo kwa mfano kupitia Aileen Woya. Sasa mfumo aliyokuwa nao Aileen Woya ulikuwa ni mfumo wa huko, kama nilivyokuelezea na kufafanua. Kazi ya kubadilika sio jambo la siku moja. Wokovu hauji siku moja. Wokovu hauanzi tu papo papo, kila kitu kinabadilika. Hakibadiliki isipokuwa tunazaliwa kila siku. Kwa hiyo kitendo cha Aileen Woya kuitikia kuzaliwa, kuonyesha nia moja kwenda kumtumikia Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amhubiri, kwa kitendo kile kinaonyesha kutiwa moyo, amekubali.
Sasa unapoitwa unakuwa dhaifu. Kwa hiyo Aileen Waya ameitwa akiwa dhaifu kupitia bongo movie. Ni dhaifu, ukimtazama ni dhaifu kwa sababu bado ni mchanga. Hajamjua Mungu vizuri kwa mapana, ila amemsikia akiongea na sifa zake anazitamani, ila hajamjua zaidi. Kwa hiyo anatamani kumjua. Sisi ndio tunatakiwa kumfundisha, kumuelekeza. Tusimshambulie akachanganyikiwa kwamba mbona nimekuja huku sasa, nilikuwa nafikiri nitatiwa moyo. No. Tunatakiwa tusimpige risasi. Nimeona kuna watu wanampiga risasi. Wanawaambia rudi ukoko. Fanya hivi. Hata wewe ambaye uko hapo perfect, haukuwa perfect. Haukuwa mwana ghafla. Ulitangaza nia, japokuwa wewe katika kutangaza nia kwako ulikuwa hujulikani, ila huyu ametangaza nia, yeye ni fema, ni mtu ambaye anajulikana na watu. Hasa katikati ya dunia hii kugeuka waliokuwa na kutazama kama role model wa kuwapeleka watu kwenye mambo ya ulimwengu, ukageuka ghafla, maana yake kila mtu ataongea. Kwa hiyo lazima kuna action ya mabadiliko. Kwa hiyo wewe ulitangaza nia kimya kimya, ukamjua Kristo kimya kimya, lakini huyo ametangaza nia katika giza totolo, wakati yeye alikuwa na safari ya kuelekea kwa shetani zaidi, na amemtumikia shetani zaidi. Kwa hiyo ndio maana wakukuvunja moyo watu wengine. Ungepigwa mawe wewe wakati unaokoka ingekuwaje? Ungeshambuliwa wakati unaokoka ingekuwaje? Kwa hiyo ina maana hata wewe ulianza hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, ulianguka ukaamka. Hata sisi unavyotuona hapa tuliitika, hatukuinuka tu hivi ghafla tukawa tulipo. Ukiangalia, ukifuatilia picha zangu za awali, utagundua kwamba na kueleza maisha ya Mkristo anapoitwa kuwa mtumishi wa Bwana, kuna ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Kwa hiyo Aileen Waya hatua aliyoanza ni ya rohoni, nia ya ndani ya kutaka kumtumikia Bwana. Sasa changamoto kwake na kwa watu wengine wanaosikia, unapokuwa umeisikia sauti ya Bwana, uwe mtulivu, usianze huduma ghafla. Unatakiwa uchukue muda sasa wa kujifunza. Kwa ninachotaka kuanza kushauri kwa Aileen Waya, achukue muda wa utulivu wa kujifunza kwa muda mfupi, na achague sasa. Inategemeana ni wakati anampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, alipokea kwenye misingi gani? Kwa sababu msingi ndio kila kitu kwenye imani. Ukipokea Yesu bandia, itakugharimu. Kuna walokole wengi, wachungaji wengi, wamempokea Yesu bandia, amewapa msingi bandia, sio msingi wa neno, sio msingi wa Kristo. Kwa hiyo angalizo kwa Aileen Waya, dada yangu, ninakusii, kama huna imani zaidi, huna umaarifa zaidi, tulia kwanza. Yesu aliyesema na wewe ndani yako, tulia, asije akapata nafasi shetani akakupeleka kwenye njia isiyokuwa sahihi, ukajikuta Yesu sahihi umemwacha, umemchukua Yesu bandia. Sasa kosa linalofanyika, wanakole wengi wanapompokea Yesu Kristo hawaangalii hivi, Yesu ni Yesu bandia ama Yesu yupi? Maana Yesu bandia atakupa msingi bandia. Kwa sababu msingi ukiharibika, mwenye yake afanye nini? Maana msingi wa imani ndio kila kitu. Kwa hiyo watu wote unaowaona wameharibikiwa, Bwana aliwaita vizuri, lakini shetani akajitangiza mbele, hawakukaa kutafakari ule msingi waliopokea ni sahihi ama sio sahihi. Hazinategemeana labda na wakati anafundishwa mafundisho yalikuwa mafundisho gani, ataanza kumfuatilia nani, atafuatilia mtu gani, kwa sababu ulimwengu huu umebaki mkononi, uko mikononi, atazijifunza kwa watu fulani,
ataamini kitu fulani, ataenda cheo fulani, chuo fulani, hicho atafuata protocol za ulimwengu huu zinavyoelekeza kwamba kumjua Mungu lazima hivi, kumjua Mungu paka hivi. Hapo akifanya hivyo ndipo itakuwa ni makosa, kwa sababu utajikuta ameingiziwa msingi fake usiokuwa sahihi, na atatembea pasipokuwa na mabadiliko ya mwilini na rohoni. Kwa hiyo ili niwoya, ili aweze kufanikiwa, ili uweze kufanikiwa, na wewe uliyeokoka kama ili niwoya, ili uweze kutembea katika mabadiliko ya kweli na umuone Mungu akikutumia kwenye maisha yako, ukisaidia watu wengine, lazima ukubali kujifunza kupitia Biblia. Na uchague watu gani unawasikiliza, uchague imani gani unajifunza, watu gani watakulisha chakula sahihi. Na wewe imani unayolishwa katika muda huu wa kujifunza kwako, aidi woya na wengine mnaokoka, hakikisha kipimo cha kila mtumishi uchakata kupitia kwenye Biblia. Anapokuambia soma, na wewe usome na ufuatilie reference, kwa sababu Biblia ina mwongozo juu ya kujifunza. Biblia haifundishwi na mtu. Biblia unaposoma andiko fulani unalitafutia mantiki zake kwenye maandiko matakatifu. Usitafute mtu akufasilie zaidi kama hujadhibitisha kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo hili ni woya, ili mabadiliko yaonekane. Ukristo ambao umeamua kumpokea Yesu awe Bwana mwokozi wa maisha yako, jukumu la kwanza, ifanye Biblia iwe majibu yako, na usifasiri Biblia kama wengine wanavyoifasiri. Maana kama msingi uliouchukua ukawa tofauti, maana yake kuna anguko kubwa hapo lilipo. Kwa hiyo aili ni woya, zingatia hilo. Majibu yawe katika Biblia, yasiwe katika mchungaji, yasiwe katika vyo vya Biblia. Huduma yako ifate Biblia na Bwana atakuwezesha. Kwa hiyo kwa kuwa huyu amekubali, na mtia moyo, na tumtie moyo ya kwamba ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo aili ni woya, shauri wangu wa pili, hakikisha uwe kiumbe kipya katika mwili wako, mwenendo wako wa nje, mavazi yako. Aili ni woya, yamtangaze Kristo, yameachana na ulimwengu kabisa. Mavazi uliyokuwa unavaa, usiwe kama wale waliokataa kweli na kukataa Biblia, maana watu wamekuwa ni wa kisasa. Kwa hiyo aili ni woya, usiwe kama wale waliomkataa Kristo. Wanataka Mungu na nguvu zake, lakini hawataki tabia yake ya asili ambayo alionayo Mungu. Kwa hiyo usiwe kama wale watu. Aili woya, uwe mtu ambaye umekubali kumtumikia Kristo kwa kugeuka kuwa kiumbe kipya mwilini na rohoni. Kwa hiyo mwilini ni mavazi, matendo yako, lazima uweke nia ili usishambuliwe, ili usikosane na Mungu wako. Fuata Biblia. Tabia ya Mkristo inaanzia nje na rohoni pia, kunatakiwa kuudhihirishe undani wako. Tabia yako aili ni woya itadhihirishwa kupitia mavazi yako ya nje. Kweli uliyoipokea tutaitafsiri vizuri kupitia kweli yako ya nje. Mavazi ni tabia ya ndani. Muonekano wa nje ni tabia ya ndani ya Mkristo. Imani bila matendo, aili ni woya, imekufa. Haiwezi kuwa hivyo, dada yangu. Na mimi nataka nikutie moyo. Asitokee mtu akakuvunja moyo. Asitokee mtu akakukatisha tamaa ya kwamba wewe bwana hivi aha. Songa mbele kwa kufuata Biblia inasema nini. Ukitaka kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako ya kiroho, umalize salama mwendo wako na familia yako. Mungu ambariki na yule mtoto wako umemfundisha katika kumuogopa Mungu, kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo hayo maswala ya watu yasikuvunje moyo. Unachopaswa kutazama hapa, unatakiwa kuwa kiumbe kipya kama Biblia inavyosema. Nimekufundisha aili woya hapa. Ushauri wangu huu, dada yangu, na kutia moyo, mimi nimetoka huko. Najua umetokea njia nyingine, lakini na mimi nimetokea njia nyingine huko, lakini kama tunafanana. Kwa hiyo nakutia moyo aili woya kwamba usivunje moyo na mtu. Wewe bado ni mchanga.
kubali kupigwa hivyo. Unapopigwa yale maneno, mapigwa maneno, usirudi nyuma ukarudia huko ukidunia. Nia uliyoichukua ya kumtumikia Mungu, endelea nayo. Sasa wewe zingatia tu kwamba mtu akisha kuwa ndani ya Yesu Kristo, zingatia hili neno, ya kale yamepita, amekuwa kiumbe kipya. Maana yake inamaanisha nini? Unakuwa kiumbe kipya mwilini, maana yake kwenye matendo, mavazi yako, aili ni woya, lazima uwe kiumbe kipya. Hicho ndio cha msingi cha kuzingatia. Lakini rohoni umekwisha kuzaliwa upya. Hatua ya kwanza ya kuwa kiumbe kipya, aili ni woya, ushaifanya. Kwa hiyo usivunjwe moyo na mtu. Umemsikia Mungu akikuita umtumikie, mtumikie nafasi yako, uzuri wako, muonekano wako, mwenendo wako, usirudi nyuma. Mungu anawatafuta watu kwenye kipindi hiki, atawatumia kwenye kizazi hiki. Inawezekana ni wewe umeitwa ubadilishe bongo movie wengine. Usikubali maneno ya mtandaoni ya kukurudisha nyuma. Kikubwa, tazama Bwana anasema nini. Anasema nini kwenye neno lake? Sio mafunuo. Kwenye neno lake amekuita, lakini lazima sisi tunapokuja huku tuna tabia moja ya Ukristo. Yesu ameandika maneno yake haya ili tuwe uniform kama watumishi wa Mungu. Kwa dada yangu, usiangalie mtu mwingine anasema nini. Usiangalie huyu anasema nini. Angalia Biblia inasema nini. Mengine fanya preparation mwenyewe kadiri Roho unavyomhitaji ndani yako. Atavunja vunja tabia ambazo zimeshindikana kwenye maisha yako, na yeye atakufanya kuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita. Utazaliwa rohoni kama ulivyozaliwa sasa hivi. Wewe ni kiumbe kipya rohoni. Umemwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ngazi ya pili inafuata sasa ya kubadilika kiumbe kipya katika matendo yako, mwenendo, tabia ya nje, ili watu wa Bongo Movie wanapokuona ulivyokuwa unavaa suruali, unavaa vimini, unavaa pensi, na kuona wawili woya, ulikuwa unavaa pensi, unaonyesha maumbile yako, ulikuwa unajiposti nguo za uchi. Kwa hiyo zote hizo waanze kuona kila posti yako iwe na jambo la kumwambia mtu, tunakuwa kiumbe kipya kuanzia kwenye posti, tunakuwa kiumbe kipya kuanzia kwenye status zetu, tunakuwa kiumbe kipya kuanzia kwenye Facebook, tunakuwa kiumbe kipya YouTube, tunakuwa kiumbe kipya. Mwenendo wako ufae kuwa umezaliwa upya, umekuwa kiumbe kipya. Yale maneno ya kupigwa huku na huku, mara amesema hiki, huyu amejifanya, huyu anatafuta hela, wewe achana nayo. Aili ni woya, kuwa kiumbe kipya kwa njia ya neno la Bwana. Kubali sasa neno la Bwana linavyokushauri kwamba umekubali kuwa kiumbe kipya. Sasa Bwana anataka uende ngazi ya pili ili umtumikie katika kweli, na wengi waione nuru ikiangaza kwenye maisha yako. Na Bwana amekujalia jina. Nataka nikuhakikishie, Bwana wa majeshi atakutumia dada yangu. Bwana wa mbinguni atakukumbatia na atakufanya kuwa kinara kwa watu wengine, na atakutumia katika nyakati hizi. Bwana anawataka watu. Bwana anawataka watu wanaoweza kukubali kwenye giza hili kumtumikia pasipo kujali watu wanasema nini. Wasimame katika neno lake. Aili ni woya, Bwana alivyokuita. Ukikubali zaidi katika neno hili kuzaliwa kiumbe kipya, nia yako uliyoiweka, Bwana ameipigia makofi mbinguni na kutia moyo. Songa mbele uyaone matokeo makubwa. Bwana atakushangaza zaidi shetani alivyokushangaza kule duniani. Mafanikio yako yatakuwa ni ya kipekee. Heshima yako itaongezeka mara mbili zaidi katika maisha yako. Bwana atakufanya kuwa nuru. Bwana atakufanya kuwa nyota. Bwana atakufanya kuwa alama katika dunia hii. Na maisha yetu hapa Aili Woya yanayayuka kama karatasi, kama mshumaa. Ujui wewe umebakiza muda gani. Watu wanakatika na sifa zao na umaarifu wao. Wewe umefanya maamuzi mazuri. Mungu akusaidie sana. Jambo ambalo nataka nikushauri la pili, kama mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amenipa neema mapema na amekutangulia, nisikilize vizuri. Neno la Bwana linasema hivi: mtu akitaka kuwa kazi, anataka kuwa kazi ya waskofu, naawe na mke mmoja. Kwa hiyo
anamaanisha uaskofu ni mchungaji mwangalizi. Huyo ndo askofu, mchungaji. Sasa aili ni waya, usikubali kuwa mchungaji, usiwe mchungaji. Kutokana na dunia ya leo, acha watu wakuite mchungaji, lakini wewe usije kuwa mchungaji. Ukiwa mchungaji utakosana na Mungu wako. Maana hakuna mchungaji mwanamke. Kwa hiyo hapo umeanzisha huduma, ministry, ninaona, ninafurahi. Kwa hiyo usije kumkosea Mungu. Lakini unaweza kuwa mwinjilisti na ukafanya mambo makubwa, lakini sio mchungaji. Na mwinjilisti, unaweza ukaanzisha ministry na wewe ni mwinjilisti na kanisa lako likawa la mwinjilisti, na usiwe mchungaji. Aiwe, kataa kuingia katika mkumbo wa ulimwengu ulivyopoteza maana ya Biblia. Wewe kuwa mwinjilisti, wewe kuwa mhubiri, lakini unayeweza kuwa na watu wako. Kwa sababu mhubiri yoyote anaweza kuwa na watu, lakini sio mchungaji. Kwa hiyo natamani nikuambie, usikubali kuwa mchungaji wa kike. Kuwa mwinjilisti. Wewe kuwa mhubiri. Unakuwa mhubiri lakini una watu wapo unawahubiria, unawafundisha. Kwa hiyo chunga usije kuwa mchungaji. Uchungaji ni kazi ya mwanaume. Kwa hiyo wewe kuwa mwinjilisti, mpeleka injili kama walivyokuwa watumishi wa Bwana wengine, ila usikubali kuwa mchungaji. Hapo ndipo utagombana na Mungu, na hapo ndipo Mungu anatakiwa, unatakiwa ukae na Mungu vizuri ili Mungu akutendee mambo makubwa. Haya maneno ninayokuambia Irene Warrior yatakujenga na yatakufanya kuwa kinara, na utakuwa tofauti katika watu duniani, na Bwana atakufanya kuwa kitu kingine. Jaribu kuja na system ya Biblia. Hii ndio system. Bwana akikuita kwa nafasi yako, fanyia kazi haya. Hata kuambia mchungaji mwingine, atakwambia tu, "Hey, Bwana fanya hivi." Ah, lakini ukweli ni huu. Usiendane na dunia inakokwenda. Ukweli uko hapa, dada yangu. Ninakupenda katika Bwana. Kwa hiyo, hayo ndio ya kuzingatia. Neno la Bwana liwe nguzo yako. Neno la Bwana liwe ngao yako. Liwe majibu yako. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili na ule mstari wa 16. Anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda mfupi tu yatuandalia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tuziviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa na washauri sasa watu ambao mnataka kumtumikia Mungu kupitia Jacqueline Warrior, jambo hili: sisi tunazaliwa kila siku. Wewe hapo usitishwe na maneno ya watu. Hakuna mtu aliyemjua Mungu sana yote akamaliza. Mungu wetu ni mpana. Tunazaliwa, tunamtii Mungu kila siku, tunajifunza kila siku, tunakuwa kila siku. Kwa hiyo hata hao wanakushambulia walijifunza, wamejisahau tu. Kwa hiyo tunakusihi sana, na kukusihi dada yangu, na kukushauri dada yangu Irene Warrior, kwamba sisi tunazaliwa kila siku. Maana kuzaliwa rohoni na mwilini. Kuna mambo ambayo ni magumu kwenye maisha yako, Irene Warrior, ama mtu yeyote unayetazama hapa wa kiroho unayeokoka, yamekushinda. Lakini ile nia yako ya ndani ikoje? Nia yako ni kuyashinda haya mambo.
umeshindwa kuacha suruali, umeshindwa kuacha nguo za kidunia, umeshindwa kuacha mienendo na mitindo na tamaduni za kidunia. Lakini nini kinachofuatia? Kinachofuatia maana yake kwamba tunazaliwa kila siku, maana yake ile nia yetu ya ndani inapokuwepo kwamba tunamwambia Mungu, niwezeshe kuyaacha haya, kwa nguvu zangu siwezi. Aili ni woe, vitu vyote ambavyo umevizoea katika ufalme ule hautaviweza kuviacha rahisi, bali utakuwa na uwezo wa kuviacha kwa kumtegemea yeye, maana utazaliwa kila siku kwa kuendelea kujifunza. Fuatilia mafundisho ya Mungu, wewe uliye mtumishi wa Mungu, unayetamani kumtumikia Kristo, zaliwa kila siku. Kubali kuzaliwa. Hata mimi nazaliwa kila siku. Nazaliwa upya kila siku kunapokucha kwa ajili ya uzima wa milele. Kila siku tunajifunza mambo mapya. Kila siku tunabadilika. Kila siku tunaanza taratibu taratibu, mwisho tunafaulu. Hata wengine tulikuwa na muonekano wa kidunia kabisa. Chapa za shetani zilikuwa kwenye maisha yetu. Chapa za ibilisi zilikuwa kwenye maisha yetu. Kuongea kwetu tulikuwa tunaongea kama watu wa kidunia. Haikuwa rahisi. Aileen Warrior na wengine wanaomtaka kumtumikia Mungu, msitishe na maneno mengine. Tazama ile nia ndani, ili mradi tu ujue natakiwa kuzaliwa kiumbe kipya nifikie hapa. Ujue ili neno, ni lazima uwe kiumbe kipya. Lakini uwezi kuwa kiumbe kipya mwenyewe kama ulivyosaidiwa na Roho ukaokolewa. Aileen Warrior na wengine mlivyookolewa, vivyo hivyo atakusaidia Roho yule unayemlilia kila siku urejee kuwa kiumbe kipya mwili na roho. Kwa hiyo nakushauri dada yangu na wengine wote mnaonitazama na utumishi wa Mungu, hatuwezi kushinda dhambi sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Hatushindi dhambi sisi wenyewe, hatushindi uzinzi sisi wenyewe, hatushindi uongo sisi wenyewe, hatushindi mawazo sisi wenyewe, hatushindi tamaa sisi wenyewe. Tunashinda kwa Roho wa Bwana na huruma zake na neema zake, kwa nia ya ndani ya kumlilia Bwana kila siku kwa kufunga na kuomba. Aileen Warrior, Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani kuondoka, majaribu mengine, vita nyingine hatutazishinda bali kwa kufunga na kuomba. Mungu wetu ni mwaminifu sana, atatuwezesha kwa sababu ametuita ili tuweze kumtumikia yeye. Sasa Aileen Warrior na watu wengine mnaonitazama, utazaliwa kila siku endapo utaendelea kujifunza kwa njia neno lake. Msikilize Mungu, weka nia, tafuta watu pia wa kujifunza kwao. Epuka sana usije ukamezeshwa sumu ikakupepelusha na wewe ukama watu wengine. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Sasa chunga unalishwa neno la Mungu lililochakachuliwa ama la, lililopotoshwa ama la. Kwa hiyo chunga sana dada yangu, chunga sana mchakula unacholishwa, wakina nani unawasikiliza. Kwa hiyo kile unacholishwa ndicho kitajenga imani yako ukubwa. Usipeperushwe ukaja kuishia njiani, ama ukawa na imani hiyo ambayo inatarajiwa watu wengi kupelekwa motoni, na wewe ukaja kupelekwa motoni wakati umesema umeacha ya dunia. Ni mara mia uache tu uendelee huko, lakini jitahidi hapo, we makini usije kuingia kwenye anguko hilo. Aileen Warrior, kwa tunazaliwa upya kila siku. Kwa hiyo usije ukajali mbona hivi imekuwaje. Weka nia, nimekuambia neno la Bwana, ya kale yamepita kwa kiumbe kipya. Zingatia unataka kufika, ya kale yamepita. Uokovu uko mara mbili tu, imani na matendo, full stop. Wokovu wetu uko hapo tu, imani na matendo, tabia ya Kristo na imani ya Yesu. Tabia ya Kristo ni matendo, imani ya Yesu ni ile ya ndani ya kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa tabia zake ametuonyesha ni matendo, inatakiwa yaweje. Kwa hiyo hilo ndio cha kuzingatia kwa Mkristo yeyote. Na usipime utakatifu kwa kujaza watu, usipime utakatifu kwa kusikilizwa na watu wengi, usipime utakatifu wa mtu ama kweli ya mtu kaipima kwa njia ya kanisa kubwa ama kuwa na sifa kwa watu. Usipime utakatifu, pima utakatifu kupitia neno la Mungu. Utakuwa kiroho na utakuwa ni mtu wa pekee sana, na utaitofautisha kweli ya Bwana na kweli ya kishetani. Mungu akubariki sana. Ninakupenda Aileen Warrior katika Bwana.
ili Mungu aendelee kukutumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ulisema unataka kuolewa na mwanaume anayempenda Mungu. Utapata mwanaume anayempenda Mungu. Chunga tu, kwa sababu shetani atatumia njia hiyo hiyo. Biblia inasema mtu hujaribiwa kutokana na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo tamaa, maana hiyo tamaa yako ni nzuri, ni nia nzuri, ni matamanio mazuri ya kimungu. Lakini inaweza ikazaliwa, shetani akaizalisha ikawa dhambi hapo. Kwa hiyo angalia usiingie kwenye uhusiano ambao usiokuwa sahihi. Kwa hiyo hapo kuwa makini katika kumjua Mungu katika hilo, ili Mungu akuwezeshe. Mungu akutetee na Mungu akuwezeshe sana katika kumjua Mungu. Hiyo ndio kweli ya Kristo ambayo tunahitaji. Aileen Woya, na Bwana atakuwezesha. Umetoka mbali sana, lakini angalia usirudi nyuma. Umetoka kwa kina dogo janja kule, kile kibwana mdogo. Angalia zile fikra zilizokuwepo, zilikuwa kwa bwana mdogo kule mpaka mkaingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo umetoka mbali. Sasa angalia Mungu anakokupeleka, anakupeleka mbali sana. Kwa hiyo anakupeleka mbali, lakini litii neno la Mungu tu, usisikilize maneno ya watu. Umetoka mbali. Kila mmoja duniani hapa ana njia zake. Aiduwaya, uko likotoka, usirudishwe nyuma. Kubali tu wokovu. Uko njia mbili tu, imani na matendo, tabia ya Kristo nje na ndani. Ukishamaliza hapo, tumikie Mungu, sisikilize mtu mwingine, songa mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika Methali 16, na maliza na mstari huu nipate kusema na wewe. Methali 16, Aileen Woya na wengine unaonitazama hapa, mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, na kufundisha kweli ya Bwana inasema nini katika Methali 16 mstari wa ule wa kwanza. Inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi utoka kwa nani? Kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana uzipima roho za watu. Bwana uzipima roho za watu, mioyo ya watu. Sasa ile nia yako Bwana ataipima. Kwa hiyo Aileen Woya, moyo wako utazame sana. Sikiliza Mungu anasema na nini. Na hiki ninachokiongea kichakate ndani ya moyo wako. Utakuwa unajua ukweli, uongo ni upi. Moyo wako unasema nini? Neno la Bwana na sauti ya Mungu ndiyo ya kwanza ndani yako, sio sauti ya mchungaji. Hiki ninachokiongea ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ile kweli iliyoko ndani yako na yule roho anayekushuhudia ndani yako, kuna mambo atasema hiki ni sahihi. Kwa hiyo maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, kwa Bwana anataka. Ile nia yako tayari umeshaionyesha, ni kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kwa sababu nia yako ni kumtumikia Bwana, sasa atachakata ili kukupeleka katika kumtumikia. Bwana anayapima moyo. Maandalio ya moyo ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Katika mstari wa pili, njia zote za mtu safi machoni pa nani? Pake mwenyewe. Bali Bwana uzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa kweli. Kwa hiyo Aileen Woya, kama nilivyokuambia, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako. Si kama unanielewa, yatakuwa na mawazo yako yatakuwa kweli. Kwa hiyo ukimpa Bwana njia zako, mawazo yako yatakuwa kweli. Yaani hautafananishwa na mtu mwingine. Nisikilize tu ninachokushauri hapa. Na kushauri kupitia neno la Bwana, wala sio propaganda ya maneno. Katika mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Hakika hatoikosa adhabu. Sasa Aileen Woya, epuka tu kiburi. Kaondoe. Ile umaarufu weka pembeni. Mungu ameshakupa hizo njia. Kila jambo, ndio maana anasema hapa, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Elewa hili neno. Umaarufu uliokuja kwako, Mungu alikuwa ametengeneza jambo
Mungu akakupa kupatia umaarufu huo bule bule. Faida yake ni hii: Mungu amefanya kila jambo kwa kusudi lake. Angalia hapa, kuna neno moja zito linakuja hapa, wewe unasema kila mwenye Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Maana Mungu hata wabaya ni wa kwake. Mungu ameruhusu watu wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Mungu ni wa ajabu. Kwa aili woya, hata kuwa wewe bongo movie isikutishi. Bwana aliandaa, anachotaka tu uondoe kiburi cha kwa mimi ni mtu maarufu, mimi ni mtu na nyenyekea. Lakini sasa utumie akili katika utumishi wako unavyoenda. Yeyote unayemtazama hapo, ili usije ukafeli, inatakiwa akili. Bwana sema iweni na akili kama nyoka, wapole kama ua, na watuma katikati ya mbwa mwitu wakali. Kwa lazima akili zetu ziwe juu yao. Kwa hiyo woya, una kipato kizuri, una nini, una Mungu amekusaidia. Kwa hiyo usije ukafika huku ukafirisika, lazima uwe na akili kama nyoka, ili usije kuwa na majuto baadaye na ukasema kwa nini nimekuwa huku. Maana kuna warokole wengi wanapompa Yesu maisha yao, wanadhani ukifika huku ndio unakuwa borera tu, ujielewi hiki na kile, unakuwa mtu haueleweki. Kwa hiyo nakutia moyo, hiyo woya, mtumikie Mungu katika akili na maarifa, ila ondoa kiburi, kwa sababu moyo wako na akili zako kimpa Bwana, mawazo yako yatakuwa ya kweli. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote pale ulipo, unaweza ukachangia huduma hii na kuiwezesha kwa namna moja ama nyingine, na Mungu atakuinua. Tunahitaji kununua vyombo vya kumtumikia Mungu, vyombo vya kurushia matangazo. Neno langu la mwisho kusema katika ujumbe huu kupitia mfano wa huyu binti yetu, dada yetu, mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana, ameanzisha huduma hii, niseme tu jambo hili kwamba tusishambulie watu wanaompokea Yesu kwa mara ya kwanza. Unapompokea Yesu unakuwa na madhaifu, unaitwa, ni kama unaitwa kuja hospitali utibiwe. Kwa hiyo unakuwa na madhaifu, kwa hiyo nia yako sasa ni ile ya kujifunza, kukua, kuzaliwa kila siku. Nitakie neema na baraka, na tumia namba hizo kuchangia huduma hii. Asante sana, na Mungu atakubariki. Share ujumbe huu kadri unavyoweza. Asante sana.